Biblia juu ya nini tubatiziwe kwa jina la Yesu Kristo? Biblia ndio inauliza, sikuulizi. Biblia juu ya nini tubatiziwe kwa jina la Yesu Kristo? Matendo ya Mitume. Nimalizie pale vile 4:12. Fanya haraka. 4:12 nasema hivi. Wala hakuna wokovu katika mwingine. Sikia. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu ndio walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndio 13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, ndio wasio na maarifa, wakastaajabu, wakamtambua ya kwamba walipokuwa pamoja na Yesu. Ndio ile nasema ile natosha. Kitu kitatuma, kitu ya kwanza tutabatizwa kwa jina la Yesu. Juu kwanza hakuna ingine jina yenye ulimwenguni yote ilipewa kuokolewa nayo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aba baelia bote balikuaka ba Musa, ba Muhamedi, ba Maria, ba nani, bale bote ni ba Fariseo. Kwanza Yesu mwenyewe yake yepeke anapia anasema kwamba bale bote balenitangulia ni ba mwizi na banyang'anyi na banyang'anyi. Haleluya. Hakuna ingine jina. Haleluya. Basi kutanganya seme bali kubatiza kwa jina la Baba kuna wokovu umepata. Basi kutanganya bali kubatiza kwa jina la Mwana kuna wokovu umepata. Basi kutanganya bali kubatiza kwa jina la Roho kuna wokovu umepata. Haleluya. Juu ya leo mimi nasema, nani mwenye alishakatosha pepo kwa jina la Baba? Ukwe kalamuka tu kwanza bakuletea mtu wa mapepo. Ulimwungunge kwanza sema kwa jina la Baba toka. Ataanza kuambia kwa jisema hapo. Uko ajiyama hapo. Haleluya. Na popa dini anakugeukia saa vile balifanyanga batoto ya Sikewa. Batoto ya Sikewa wanaingia mambo kuiwai, banaanza hubiri na kukemea mapepo. Setoka wa pepo kwa jina ya ule Mungu wa Paulo kwa na hubiri. Juba aliona Paulo iko anakemea mapepo, nabo bakaenda iga. Haleluya. Na hapana nguvu. Ndio maana batumisha Mungu mwache kuiga. Haleluya. Uko bioneza iga bila kuharibu. Uko bioneza pendo jifananishe na mwingine. Kwisha habari yako. Kuko wewe na kuko ule. Na jinsi Mungu alikuita kunyumisha lipa ule. Ndio maana acha kufanya makopi. Tukiona fulani mnaenda fanya nini? Washauka. Haleluya.